Wakati macho ilipotea, mimi nilikuwa naambia watu hapa, juu mimi sijaifuga hii kazi hata dakika moja. Kutoka day one, macho ipotee. Yule alinikujia kwa nyumba, nilimwambia nipeleke kwa kazi. Huwa naambia watu, usinihurumie, ni encourage, utaweza. Hata wale customer wangu wa zamani wengi walienda, vile macho yangu ilienda. Jina naitwa Charles Kibe Mwangi kutoka kaunti ya Murang'a, sub-county ya Maragwa, lakini kwa sasa nafanya kazi hapa Nairobi, moja tu, Plot 47. Kazi yangu ni ya kushona nguo, ama tailor by profession. Kama miaka 29 hivi nimekuwa kwa kazi ya kushona nguo hapa Umoja tu. Nimekuwa kwa hii kazi hadi 2017. Macho ilipotea kutoka 2014, 2017 ikapotea kabisa, nikawa sioni tena. Macho yangu haijawahi uma, hata kujikuna, sijawahi kuwa na shida yote kwa macho. Kwa hivyo ndio ipotee. Niligundua tu sioni simu vizuri, sijui watu vizuri, ndio nikaenda Kikuyu Hospital. Baada ya kupigwa picha, kufanyiwa matibabu, nikasemekana macho yangu imekulika ndani, disk imeisha. Sasa hiyo ugonjwa wakaniambia inaitwa pressure ya macho, na ndio inaitwa wakati mwingine glaucoma. Sasa ikawa haina njia nyingine, haina matibabu yoyote, lakini nilikuwa ninatumia dawa kutoka 2014 za kuweka macho kupunguza pressure hadi 2017, wakati macho ilienda kabisa. Sasa kutoka hapo ndio nikakaa tu, nikakaa nikijiuliza mambo itaenda namna gani, kwa sababu hii kazi yangu inategemea macho sana. Baada ya wiki kadhaa, Mungu aliniwezesha, akanikumbusha ya kwamba ile kazi nimefanya miaka yote, hiyo ni akiba kwangu. Kwa hivyo hata sikuenda mahali pengine, nilikaa tu hapa nikawaza vile nitafanya. Kitu ya kwanza nikakumbuka, wakati ninapima mtu nafaa kuwa nikijua ninampima namna gani. Kwa hivyo kitu ya kwanza ilinikujia, niliweza kuchukua temperature yangu na nikaiweka max, zile sasa kama zile za Braille, ndio niweze kuhesabu. Baada ya hapo nilikuwa nasumbuka sana kufikiria mambo ya kuweka uzi kwa mashine, kwa sababu nikifanya kazi hakuna wakati nitakaa na watu hapa saa yote. Kwa hivyo tena nikakumbuka, nikafikiria vile nitafanya, na ndio nikaonyeshwa kitu ambayo nitakuwa natumia, kijiti au ufagio. Ndio nikachukua hiyo kijiti, naitengeneza vizuri, inatosea hii shimo ya sindano. Kwa hivyo hiyo tena nikafaulu. Kutoka hapo mimi nikaanza polepole kujifundisha kupiga straight. Kazi ya kushona lazima ushone nguo straight, isiende kobo. Kwa hivyo nilianza na katisadi kagu nilikuwa nako kufinya huku kando. Nilikuwa kwanza nimepewa wakati wa campaign, nikakafinya na nikaona kumbe Kibe anaweza shona. Kutoka hapo moto, kuna nguo nilikuwa nimekata nyingi kabla sijapotea macho. Nikaanza kuskanisha moja, nikaona nikishona hakuna customer halalamiki, nikishona hiyo inaenda. Nikawa na nguvu sasa ya kuendelea, na nimeendelea hivyo hadi wakati wa leo.
nafinya nguo kupunguza, na fanya mpya, either ni trouser ya mwanaume, shirt, half coats, dresses, anything. Lipea yote iko dunia hii naweza finya, naweza fanya, either iwe ya ladies, men's. Kwa hivyo ndivyo nimekuwa nikiendelea. Mimi ndugu yangu yule nakaa naye kwa wakati huu ndiye amenifundisha kutembea huku, kuja kazi, kunikujia jioni, hadi nikawa sasa ninaelewa kutembea. Kitu ya kwanza, customer akiingia hapa, nikisense customer anaingia, juu hiyo ni kusense. Nikisikia nasema karibu customer, karibu ndani. Nauliza customer anielezee nimsaidie namna gani, kwa sababu sio lazima awe amekuja kushonewa nguo. Customer anasema hapa niko na kazi, iko na hivi. Namuuliza nguo imebomoka, nguo imeraruka, material ni mpya, ananieleza nguo imebomoka. Sasa namwambia kitu ya kwanza, hebu nigusa hiyo nguo ndio ni feel mahali nguo imeraruka. Kutoka hapo, kama customer hanijui hali yangu, kwanza namuuliza nguo ni kara gani, kwa sababu kwa kara sijui, mimi kwa kuagiza. Ndio namtolea saduku yangu hapa ya nyuzi. Yes. Namwambia customer nichagulie kara ya hiyo nguo. Sasa customer kama atakuwa na swali, kwa nini, namwambia nitolee, na mimi ndio fundi. Hapo namueleza straight. Namwambia mimi macho hakuna, lakini kazi iko sawa. Kazi niko sawa. Na customer kama amekuta nikifanya kazi, kusema kweli, akiona nilikuwa nafanya kazi, akiingia huyo customer harudi, anani accept na ananiachia kazi. Nikimpatia kama ni 30 minutes arudie kazi yake, anakuta kazi yake iko sawa na anakuwa customer kutoka hapo. Pale wiki za kwanza, miezi ya kwanza pale, watu hawakuwa naamini, juu hata wale customer wangu wa zamani wengi walienda vile macho yangu ilienda. Sana hao mtu ukimwambia hali yako, unasikia mwingine alikuwa anasema mimi sijaifanywa kazi na mtu kama wewe, anaenda. Wacha niende. Mimi namruhusu kwa sababu kazi ni ya watu wawili, yule anafanya na yule anafanywa. Akikataa hutamweleza mambo zaidi. Mkono inaanzia kwa shoulders, mahali shoulders zinakutania kutoka pande ile na pande hii. Mkono inaanza hapo, mahali mkono inazungukia. Unapitisha kwa elbow, unaileta na ndio sasa hapo kwa list. Hapo inaitwa list. Unaangalia ni ngapi? Imeniambia 23. Wow. Mimi memory yangu iko sawa sana. Na hii nyumba yote, hata sindano ile iko chini, ikianguka chini nitajua ilianguka. Nimepanga kazi yangu vizuri. Hata ukiniletea nguo 30, unieleza hii imebomoka hapo, nitaweka hapo. Hii nayo nataka ufinye hapa, nitaweka hapo. Hizo nguo zote 30, hakuna nguo nitasahau. Kazi yake memory Mungu amenipa. Kwa hivyo hii duka yangu nimeipanga vizuri na nimeirida vizuri. Mimi hujiamini kwa kazi yangu. Juu wakati nilikuwa shule nikisomeswa hii kazi, tulikuwa tunafundishwa kujisimamia. Hatukuwa tunabebelezwa. Kwa hivyo maishani nilikuja kujua kila kitu ni uwe wima. Kujiamini ni kitu ya maana. Na ile kitu niligundua, kama uko na akili inafanya kazi. Akili, unajua unaweza kuwa wewe ni mtu na akili haifanyi kazi, na huyo mtu haitwi mtu, kwa sababu kama akili haifanyi kazi, huyo sio mtu, hajulikani kama ni mtu. Kama akili inafanya kazi, kitu ya kuhurumiwa
ati woye, kuambiwa woye, woye inakuhurumia. Mimi wakati macho ilipotea, mimi nilikuwa naambia watu hapa, juu mimi sijaifuga hii kazi hata dakika moja. Kutoka day one, macho ipotee. Yule alinikujia kwa nyumba, nilimwambia nipeleke kwa kazi. Huwa naambia watu, usinihurumie, ni encourage, utaweza. Na mtu akiambiwa utaweza, usikae kwa nyumba, usijihurumie. Tafuta ile kitu unaelewa zaidi. Ile unaelewa, sio ile watu watakwambia weka duka, weka boga hapa. Ile kitu unaelewa, hiyo ndio unafaa kufuatilia. Mwongozo wangu kwanza, mimi napenda kuweka mambo yote kwa Mungu, kwa sababu mimi bila Mungu, hiyo ndio itakuwa mwisho wangu. Kwa hivyo kila kitu nasema, ile nguvu niko nayo, afya ile niko nayo, ile kazi nafanya ni Mungu amenipa. Kwa hivyo kitu ya kwanza ni kuweka Mungu kwanza. Halafu haya mengine bidii. Najua huwezi kaa kwa nyumba useme oi Mungu. Halafu chakula inakukuta hapo. Lazima utoke ukatafute. Na hiyo ndio moto yangu. Yes. Mkenya yeyote mahali popote yako, mimi kama Kibe nimejua kujiamini na kumtumainia Mungu. Mtu aweke bidii kwa kazi yote anafanya, iwe ni nani, ni bodaboda, iwe ni kushona, iwe ni kazi gani. Mtu asilale kwa nyumba ati akisema atasaidiwa na huyu ama huyu. Kwanza aonyeshe kwa vitendo, ndio watu wengine watakuona. Yes. What is wrong, honey? I got scammed at the market. This wouldn't have happened if you used Gigi. Gigi is a huge online marketplace where you can buy and sell goods such as cars, smartphones, or even houses. Gigi is absolutely free. Gigi! Wow!